Mheshimiwa Maliru alikuwa anaogopa kunipatia nafasi ya kuongea kwa sababu ndugu yangu Ole Kaparo yuko hapa. Lakini nataka kumhakikishia kwamba there is nothing to worry about. There is nothing pending between me and Ole Kaparo. Isipokuwa buzi ambaye ameniahidi tutachinja pale kwake. Sema hii nimekuja kuleta rambirambi zangu na sababuja yangu na watu wote wa Gatundu. Nasema watu wote wa Gatundu. Si mnajua Gatundu iko na watu wengi. Watu wote wa Gatundu pia. Mimi sitaongea siasa. Kiongea siasa, mwambie Kaparo alikuja kuuliza nilisema nini, mseme Moses kule alisema Bwana asifiwe. Kuna kitu. Lakini niseme mambo mawili peke yake. Kwanza, katika hii kaunti ya Laikipia nimeambiwa na Mheshimiwa Maliru hapa, wale watu ambao hawakupiga kura tarehe 8 kaunti mzima walikuwa 1038. Wengine 27 walipiga kwingine, sio pahali ambao Yesu alikuwa anataka wapige. Sasa hao wote 1059 tunawaomba ndio watuma kazi. Tuingie nyumba kwa nyumba kuwashawishi. Wale hawakupiga kura wapige kura. Wale ambao walipiga kura na hawakupigia Uhuru Kenyatta waokoke, wamfuate Yesu na wapigie Uhuru Kenyatta. Na pia ni mtume Gavana Nanok, ambaye ni rafiki yangu, ambaye namheshimu. Gavana Nanok, enda mwambie baba. Enda mwambie baba vile Mungu aliupa dunia na akaupa jua na akaupa mvua na akaupa Adam na Hawa. As sure as being for us night. On the 17th of October, in the year of our Lord 2017, Kenya itachaguana na ila apende asipende. Ndio mwambie namna hiyo. Mwambie hakuna mtu anaweza kumshurutisha kusimama. Na pia hakuna mtu anaweza kumshurutisha aende kwa hiyo uchaguzi. And likewise, he cannot block anyone from standing or from voting, because this Kenya belongs to God and this Kenya belongs to all of us. Na hakuna mtu mmoja anaweza kuzuia hii Kenya kwenda mbele. Nenda mwambie.